Pamoja na mwezi na nyota kuchukua nafasi kuangaza anga la usiku mithili ya macho ya malaika yanayotazama dunia, bado giza nene lilitanda, giza ambalo si la kawaida, bali ni lile linalokalia roho na kuitesa hadi kifo. Katikati ya dampo chafu linalotoa harufu mbaya kama mzoga wa panya aliyekufa wiki nzima, Najda alijificha. Miguu yake ilizama kwenye takataka laini zenye unyevunyevu wa kifo, lakini macho yake yalikuwa makavu kwa muda. Aliendelea kuchimba shimo kwa mti, japo ardhi ilikuwa ngumu kama mioyo ya waliomuumiza. Vidole vyake vilikuwa vimetoboka vikiwa na michubuko ya damu iliyokauka na kutengeneza mipasuko midogo kama ramani ya mateso. Lakini hakusita, hakurudi nyuma, maana moyo wake alikuwa na dhoruba ya huzuni isiyokuwa na kizuizi. Alipomaliza kuchimba, alichukua mfuko wake wa nguo. Taratibu akatoa kopo dogo, ndani yake kukiwa na pakiti ya sumu ya panya. Aliitazama hiyo sumu kwa jicho lililojaa maumivu, jicho lililochoka kuona dalili na dunia hii ya mateso. Hakusema neno, lakini vilio vyake vilizungumza kwa lugha ya moyo uliojaa majeraha. Machozi yake yakaanza kutiririka polepole. Hayakuwa machozi ya uchungu tu, bali machozi ya kukata tamaa, ya mtu aliyehisi dunia imemsahau. Aliamini sumu hiyo ingetamatisha maumivu yote, itampeleka mahali ambapo hakuna midomo ya kumlaumu, hakuna mikono ya kumpiga, hakuna macho ya chuki. Alifungua maji kwa haraka ili asukumize hiyo sumu tumboni, lakini kabla hajayanywa, ghafla sauti ya mtoto mchanga ikachoma masikioni mwake, sauti ya kilio kilichopenya hata kwenye ukuta wa huzuni. Kilio kilikuwa chepesi, lakini kulikuwa na uzito mkubwa kama mzigo wa dhamira. Najda aligeuka kuangalia sauti inapotoka ya huyo mtoto mchanga. Mtoto anaendelea kulia kwa sauti ya juu. Najda anapozidi kusikia sauti hiyo ya mtoto, roho inamuuma sana na machozi taratibu yanamtiririka mashavuni kwake na analia kwa uchungu. Lakini akiwa analia huku anamtazama mtoto huyo mchanga aliyekuwa karibu yake, ndipo Najda anakumbuka taabu na manyanyaso aliyopitia kwa huyo mtoto, manyanyaso ya matusi, vipigo, ukatili wa kijinsia na kila aina